You've done a good work. This is a good work, my man. This is a good work. Sasa hii ndio kazi imekuwa ikiendelea. Sasa imebaki tu partition ya kumalizia hapo. Unaionaje? This is the house. Hii ndio nyumba nimekutumia pesa ujenge. Asini hakuna nyingine. Si ni nyumba yako. Sisi, what is this, boy? Imebaki tu partition ya kumalizia hapa, alafu tu partition gani? Hii ni nyumba gani hata haina hata haijafungwa. Ona nyumba ina iko na nini bwa? Hiyo hapana, simiti ndio iliisha. Simiti ndio iliisha. Hakuna kitu inabaki hapo, ni simiti iliisha. Simiti iliisha. What is this, bro? Simiti iliisha alafu. Yaani nakutumia pesa bana unijengee nyumba na hii. Sasa wewe mwenyewe unaona pesa unatumanga haiwezi tosha kumaliza. Haiwezi tosha aje bana. Nilikwambia unipigie nyumba plaster. Hii ni plaster. Sasa 350 ukituma 350 naweza maliza kumui. Inaweza. Nilikwambia ununue simiti bana unijengee nyumba. Hii ni nyumba. Hii ni nyumba. Simiti ni ziliisha. Simiti ziliisha. Dirisha pia huko leta. Nimekutumia every month bwana. Sasa every month 250 naweza tosha kumaliza nyumba. Nyumba kubwa hii. What is this? Hii imetosha. Bwana I asshole so hard. Na asshole so hard. This is what you do to my asshole. This is what you do my asshole bro. Pesa yangu nimeona nayo bibi mwingine uko na mabibi wawili. Kwani bibi yako amepotea? Akata kama hajapotea this is return me my money bwana. This is silly bwana. Hii ni kazi mimi unanitumia pesa nikufanyie. Hii ni kizu gani? Ona hii nyumba. Hii ni nyumba gani bwana? I'm a very big guy in the city. Kwani ulikuwa 300 naweza jenga gorofa? Ulikuwa unataka gorofa ama ulikuwa unataka nyumba ina gani? Mbona huko niambia pesa haitoshi? 250 haiwezi tosha kujenga nyumba kama hiyo. Nakutumia pesa 500 per month. Sometimes nikiwa chini ni 300. Sasa 300 na kutoa. Si huo pesa na pesa ukinituma si natoanga na pesa yangu. Na mbona unaniambia yangu unajenga nyumba? Asini ni mali imefika ni pesa yako ilifikia. And I want my money bwana. Mimi siwezi toa pesa kwa my money bwana. Siwezi toa pesa kwa mtu yangu nikujenge. This is silly bwana. You can't do this to my. Hata kama ni silly sasa nitoa pesa yangu kwa mtu yangu nikujenge nyumba. Ah siwezi. So alafu naongea vibaya tu nimeongeza bibi gani nimeongeza kwani haka mipotea? Bwana acha ujinga bwana. Ah ujinga sitaacha. Hapa ni home sasa tuwezi kutufanyia kitu kama hiyo. Ni maisi nini ziko. This is my house bwana. Bwana pesa yangu ni unacheza nayo unakunywa nayo mademu huku utago. Na kutumia pesa wewe umeongeza kidogo 250 350 inajenga nini? Umeongeza bibi rudisha bibi moja kwao nipatie pesa yangu. Si mimi ni 800. Nenda huko. Changa 300. Bana hata hiyo ikae bana. Ikae bana. Hata kama ni nini bana ikae. Not my brother bwana. Sasa kama unaleta pesa kidogo nikufanyie nini? Nikuongeza pesa? Siwezi bwana. Ora mwe.